napenda kusema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo iko pana kabisa, na ni shukrani kubwa kwamba kuna siku imetengwa maalum tarehe 7 mwezi wa 7 ulimwengu mzima juu ya swali hili la lugha ya Kiswahili. Tukizingatia lahja za Kiswahili, upande wa kwetu Lamu kuna lahja kadhaa. Moja hapo ni Kiamu, kuna lahja ya Kisiu na kadhalika. Napenda kuambia wale ambao ni wasikilizaji, watazamaji, kwamba lahja zetu zinaumia, lahja zetu zinafifia, na kufifia kwake ni lugha ambazo sasa hizi zimeingia katika ulimwengu wetu. Kuna sheng language ambayo imeingia. Sheng imeanza kuharibu haribu sana lahja zetu za Kiswahili. Mimi maoni yangu na ombi langu ni kwamba lugha zetu, lahja zetu tuanze kuzikuza kama zilivyokuwekwa zamani. Kukuza lahja zetu ni kwamba tuanze kuwafundisha watoto wetu majumbani mwetu, badala ya watu kupenda lahja za watu za kigeni ambazo hazitaleta utamaduni wetu. Hakuna lugha ambayo yapendeza, lugha ambayo inafurahisha kama lahja za kikwetu ukulamu, hususan kwenye uandishi, uandishi wa kishairi, uandishi mtu akighani mashairi yote ambayo yataghaniwa, kati yake huwezi kukosa lahja ya Kilamu, ya Kisiu na kadhalika. Kwa hivyo ningependelea kwamba ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji tulizikuze lahja hizi, hasa hasa kukiwa na sherehe zetu. Tukiwa na sherehe za harusi tutatunga mashairi ya lahja za kikwetu, tukiwa na sherehe za zozote zile za kitamaduni tutakuza lahja zetu, ili mambo yetu na utamaduni wetu usipotee. Lugha hufu inapokosa wazungumzaji asilia, kwa sababu ukiangalia sasa wale ambao wanazungumza Kiamu kwa mfano ni wale wazee. Sasa hivi kumekuwa na mchanganyiko wa watu wengi, kiasi kwamba hata wale watoto ama vijana walioinukia hawakizungumzi. Serikali inafaa kuhakikisha kwamba kunakuwa na inaweka pengine kama ni makavazi, yale mashairi, kwa sababu tukisoma Kiswahili utapata kwamba kuna yale mashairi ya kijadi kama Utenzi wa Mwanakupona uliandikwa katika lahaja ya Kiamu, lakini wangapi wanajua kwamba kuna Utenzi wa Mwanakupona? Kwa hivyo tunafaa kuwa na siku pengine maalum ya kusema kwamba hii ni siku ya Kiswahili lakini Kiamu.